Naitwa Benson Karuga Muhaki, nafanya kazi hapa kwa Isiolo Funeral Services, kazi hii ya majenesa na kazi ya hasa. Hiyo ndio ile kazi tunafanya hapa Isiolo Funeral Services. Sasa mko na changamoto gani? Changamoto ile tunapataga hapa ni wakati ya mtu amekufua, hiyo familia haina uwezo na wamekuja kwetu na ni lazima tusaidiane na wao. Sasa hiyo ndio ile changamoto kubwa, sababu unajua kila biashara, kila material ni kununua, lakini wamekuja kwako wanakuambia hawana pesa na ni lazima uwasaidie sababu wamekukuta na huwezi waignore. Hiyo ndio changamoto ile inakuwa kubwa. Na ingine? Changamoto ingine ni kazi hii yetu. Kama material sasa unaenda kununua material unakuta zimeongezewa, lakini changamoto ingine nayo ni ya material. Unatoka hapa unaenda kwa duka unakuta material zimeongezewa, lakini yule alikuwa amekuja kama wiki imepita anataka kununua hiyo kitu na ile bei amenunua. Hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa sana, sababu wewe hutaweza kuongezea, lakini yeye wewe umeongezewa material. Hiyo pia inakuwa changamoto kubwa sana. Majirani na wao walikuwa wanatuona kama tunafanya kazi haifai, kama tunaombea watu wakufe, ama kazi yetu ni kuomba watu wakufe. Wengine hata wanatuambiaga tunasemaka hakuna kazi wakati watu hawajakufa, ama tukiona watu wako uhai tunasema ni potential customer. Lakini kuna kitu moja wanasahau, hata sisi ni binadamu na hatuwezi ombea watu wakufe, sababu unaweza ombea mtu wakufe hata yeye Mungu akuite. Kwa hivyo ile kitu tunaopaka ni wale watu wao tayari wamefariki na wako huko kwa mochari, wakuja watununulie. Hiyo ndio inakuwa kama ombi yetu, lakini sio watu wakufe. Dereni nilikuwa na woga woga, lakini mwishowe nilikuja kujua hii hakuna tofauti na ile kazi nilikuwa nafanya ya bao, nafanya kama ile ya workshop ya kawaida. Tofauti sasa inakuwa ile kitu inaweko hapo ni mtu ameaga. Lakini sasa kwetu hatuonagi ikiwa hivyo. Sisi tunaonaga ni bao na tunatengeneza na bao.